bwana, taarifa mbaya ambayo imetufikia hivi punde inamhusu star wa muziki wa Tanzania kutoka hapa nyumbani Tanzania, Zuchu. Inasemekana kwamba mwanadada huyu ameweza kupata ajali siku moja kabla ya show yake ambayo alikuwa anatarajia kwenda kuperform huko nchini Nigeria. Zuchu ameweza kushare kwenye account yake ya Twitter na kuweka wazi kwamba ameumia sana kutokana na ajali ambayo ameipata. Inasemekana kwamba kwa maelezo ya Zuchu jinsi alivyoweza kushare, ameumia kwenye goti, na moja clip ambayo ameweza kushare kwenye account yake ya Twitter inaonyesha kabisa kwamba ameumia sana, na kuna uwezekano mkubwa sana mwanadada huyu ama star huyu wa muziki kutoka hapa Tanzania kuweza kushonwa nyuzi zaidi ya 10 kwenye upande wake wa goti. Zuchu ameweza kusema kwamba ameumia sana kwa hicho ambacho kimetokea, kwa sababu ni moja ya siku ambayo ni muhimu ambako alikuwa anahitajika kwenda kuperform huko nchini Nigeria, lakini pia ameweza kukana msimamo wake na kusema kwamba lazima aende akaperform kutokana na hiyo show. Ni moja ya show muhimu sana ambayo inamhitaji apande stage, hatojali ana hali gani, lakini anaomba sana Mungu aweze kumbariki ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuperform, kwa sababu amepata ajali na kuweza kuumia. Zaidi tunazidi kufuatilia kwa hali yake ya Zuchu, na sisi kama sisi tunazidi kumuombea Zuchu kwa kila ambacho kimetokea, na Mungu amjalie ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuperform ama kuweza kupata afya njema, hali njema ambayo itakayomfanya aperform. Pole sana Zuchu kwa hicho ambacho kimekutokea, na Mungu azidi kukusaidia. Sisi kama sisi tunazidi kukuombea, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui Zuchu kwa kiasi gani analiwakilisha taifa la Tanzania kwa upande wa burudani, na anaiwakilisha East Africa kwa upande wa burudani, na show yake ambayo anaenda kuifanya huko Nigeria ni moja ya show kubwa sana, hivyo ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kuiwakilisha Tanzania. Hivyo tuchukue nafasi hii kumpa pole sana Zuchu, na wewe shabiki ambao unatusikiliza una nafasi kubwa ya kucomment hapo kumpa pole Zuchu, pia una nafasi ya kusubscribe, make sure ume subscribe, ume share. Pole sana Zuchu.